we jirani. Bango bango mpango minyambo. I don't want peace. Hey mambo wela uno wela wela yano ni mtana wenye bonda ni mambo ninga manu humbo. No. Tone niliwe kanaji sasa. Niku ze jirani. Na kukosani minowe, na kukosero tuwani, ambao takakosame heka, na kukosani, na fuanzire ya hawa, na kukoserani. Kuzani kukosera jitu mbona? He? Bado. Nizemu kukana? Bado. Nizemu kukuza kufuwe wari nga kumbana nzala? Eh! Nizemu kupiga mbale, kupiga mtama kungirani? Ewe! Mana nzakali mbono ndani, nga sikira kele? Uzani unfollow TikTok. Unakosu, unantaze, kuna unfollow we jirani? Mimi. Uzani unfollow we? Na mwenye simu uiza kala na hoho, venea shukuni yao. Siza igu, tasiza ngira tako TikTok reo. Hoho amazi, sikiza ni pambile. Kala suwa hoho. Venea shukuni mima, nyuma nina matati suga kuhangi hangi. Kukara, noona tachi nina ni mokolekisha za ihosha batima yapu. Hoho amazi, kukara unangazi, kwa pasima hoho maza zigire weno na mwenye kuna mitanda. One follow, bibu uze, nine follow. Kize, nipatiro simi kwa kunipa nipa. Sante. Hello. Mambo kala uga unani follow, bini kuru chiri. TikTok hiko, niye sa TikTok hiko. Wala kialo! Na zi follow mwenye niseti wa mbubo ni mbambe, oh, sumanya ni follow, send gifti. Na zi send rame nizo gifti. Wala mbata hini tari mwenga nofe, ma funda Christmas, razi mwupate mguza siku kuku TikTok. IG na zi follow. Hai, santi. Fukara na kupanga lizo, ole wakwa kwa swing ine unani follow ka hen. Funda kwa sana. What? What are you doing? What are you doing?